fikirna jihadi ni jihad. Kile unachokisikia ni jihadi, ni jihadi. La hasha wakalla, jihad ni ibada maalumu ambayo imefaradhiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, ina tartibu zake, ina arkan zake, ina shurut zake, ina sunan zake, ina zenye kubatilisha ibada kama ile. Kama vile ambavyo kwamba ukiingia katika sala, kama vile ambavyo kwamba ukiingia katika saum, kutiba alaikumul siyam, na huku Mwenyezi Mungu asema kutiba alaikumul qital, vita faradhi, lakini ina arkan zake, ina na shurut zake, ina na vitu ambavyo kwamba vikifanyika ndani yake batil ibada yako kama hiyo. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wala aljihad fi sabilillah ya Rasulullah, hata kwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu pia hakufanyi chochote kwa amali za masiku kama haya kumi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, wala aljihad fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah haifali chochote na mtu ambaye kwamba atafanya matendo mema katika masiku haya kumi, illa, mtume akamvua, illa rajul, isipokuwa mtu, kharaja binafsihi wa malihi, ametoka kwa nafsi yake na mali yake, bimaana mtu ametukua mali yake yote na yeye mwenyewe akatoka kanda jihad, walam yarji min dhalika bishai, na asirudi kwa hilo na chochote, asirudi na nafsi yake, asirudi na mali yake, basi mtu huyo ndio amali zake zinamshinda ama daraja yake inamshinda yule mtu ambaye kwamba yofanya amalu salih katika masiku kumi ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini kinyumeche, ikiwa mtu ameenda na nafsi yake tu hakubeba mali, ama mtu ameenda na mali tu hakubeba, hakwenda hakutoa nafsi ametoa mali, mtu huyo afiki daraja ya mtu atakayefanya wema katika masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja ya kumi la kwanza, al-amalu salih. Na kuna vitu vingi sana ambavyo kwamba vimepatia utukufu haya masiku kumi. Moja kati ya vitu ambavyo kwamba vimesababisha haya masiku kumi yawe yatakuwa ni bora ni kule kukutana ummahatul ibada, mamama wa ibada, katika mwezi huu mmoja. Hakuna mwezi ambao kwamba waweza kuwakusanya mamama wa ibada. Mamama wa ibada wanazuoni wameafikiana ni swala, zaka, saum na haji. Katika miezi mingine wana kama Ramadhan waweza kuswali, waweza kufunga, waweza kutoa zaka, lakini huwezi kufanya ibada ya nini? Ya haji. Na katika masiku mengine yote, barakallahu fik atibatullah atibul jam, na waweza ukafanya matendo yote wakati unapoelekea katika masiku haya kumi, huwa umeingia katika masiku bora ambayo yapendeza zaidi mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala kuni kwa masiku mengine yoyote, al-amalu salih. Na kitu ambacho kwamba kimezidisha sharaf ni kule kuambatanishwa na ummahat, mamama wa ibada. Na katika miezi mengine waweza kufanya ibada zingine zote, lakini ibada ya hija huwezi kuipata. Lakini katika mwezi huu na katika masiku haya kumi, sio katika mwezi mzima, katika haya masiku kumi yamejumuika matendo yote makubwa makubwa, mamama wa ibada, sala, zaka, saum na hija, zote waweza kuzipata katika masiku kama haya. Hii pia imezidisha sharaf, ubora na ule umuhimu wa masiku haya kumi. Na katika mambo ambayo yamezidisha sharaf ni kule kuwa katika masiku haya kumepatikana kukamilika kwa dini na kuridhiwa sisi Uislamu, ile aya ambayo huwa tunaisoma, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radhitu lakum al-islama dina, imepatikana katika mwezi huu ambao ni siku ya Arafa. Hatutaki tuielezee siku ya Arafa, inshallah taala wiki ijayo watakaokuja watatuelezea kwa upana zaidi ule utukufu wa siku ya Arafa, lakini tuelezee umuhimu wa masiku kumi kwa ujumla. Kule kuwa kumepatikana ile ukamilifu wa dini katika masiku haya kumi, Mwenyezi Mungu akayapa cheo haya masiku kumi. Kitu gani tufanye? Kitu gani
tufaa tufanye ili na sisi tupate utukufu mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kwanza wanazuoni wameafikiana ya kwamba hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama kujivua na maasi